Eneo la Palicho meenda Kibingoti na tuko hapa sasa Sagana eneo ya Karitu Ward na tunataka kushukuru His Excellency the President kwa maana amesikia kilio ya watu wetu ya vile wamefinyika na mambo ya na hii janga la njaa. Mvua imekuwa tatizo na watu wengi wamekuwa hawana chakula. Kwa hivyo rais ametusikiza na ametupea chakula kiasi ya gunia 300 ya maharagwe na ya mchele ndio tuweze kama inaitwa mtama. Ndio tuweze kusaidia watu wetu kwa njia ndogo hata tukigojea msaada ya kubwa hapo mbeleni. Mimi ningetaka kuomba tuendelee na hii ile mwito rais ametupea ya kupanda miti ndio hii maneno ya climate change uweze kuaddress kwa njia sawa sawa. So leo ni hafla ya kusaidia watu wetu na pia tuweze kujua vile tunashughulikia maneno mengine mambo mengine ambayo inawapinya. Nikasema iko critical sana lakini kuna nyumba zingine especially wale wazee wale wako kwa vijiji wako na shida kwa sababu hawana mashamba na hata hii kashamba dogo wako nayo haina mavuno. Kwa hivyo hapa pia tuko na shida ya njaa lakini tunafanya lorote iwezekanavyo ndio tuweze kushughulikia na kusaidia wananchi wetu. Kwa kidogo wamelemewa katika maisha sio chakula kingi lakini tunashukuru kwa sababu ya mjumbe wetu mheshimiwa GK pamoja na viongozi wengine mliochagua ambao wametembea huko na wamepata chakula wakasema watuletee. Kwa saa hii wameenda wameomba na wamepewa magunia 300 ya maharagwe na magunia 260 ya mchele wakaleta hapa ambayo wanasambaza katika sub county yote ama ndia constituency yote. Sio ni mzuri? Kwa msaada. Yeah. Unajaa sana. Watoto wanakula maembe. Hawa watoto hivi watu nini hivyo tuna mahuduma. Sisi watu wadogo ndio tuko na mashida mingi sana. Juu tuko na watoto wadogo. Wazazi wakasiwa mitukuna na babe.